Mungu analeta mapito kwa kila mtu kwa engo yake ya pekee yake. Kwa hiyo ile ni pito langu katika kazi. Kwa hiyo nimelivuka ile pito, ndio maana niko hapa tena na still bado naendelea kufanya muziki. Kwa hiyo mimi sioni kwamba pale nilipokuwa nilikuwa nipo kwenye mafanikio. Bado sio kwenye mafanikio. Kwanza hata nazidi kugundua kwamba kwa kile kiwango ambacho nilichokuaga nacho pale. Nasemaga kwamba mimi nilikuwaga mdogo sana. Kwaga mdogo sana. Kwa hiyo sasa hivi mabesti yamekuwa mkuu. Yamekuwa mkubwa kwa sababu mabesti Baba Kaling yamekuwa mkuu. Achana na hayo maisha ya pembeni. Nazungumzia maisha ya muziki katika kufikiri. Kipindi kile nilikuwa sina hizo target zilikuwa zipo za kufikiria a lot of money kupitia chini ninachokifanya. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kufikiria na nina uwezo wa kuitarget hiyo na nina uwezo wa kuipata.